Nisikiliza wafanyabiashara na wote mliokuja kununua na kuuza vitu vyenu, kila mtu ujue kwamba unao maadui, hata kama hawajatokeza mbele yako. Kila mtu anao maadui, kila mtu ana maadui. Nisikiliza vizuri tena, soma mchungaji. Adui zako wananitaja kwa maneno mabaya. Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya. Atakufa lini? Wanauliza eti nitakufa lini? Jina lake ikapotea. Na jina langu Kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 3 pale, na uzima wa milele ndio huu, na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee. Na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli, Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo aliyemtuma. Amen. Daudi akafika mahali akaanza kuongea, akasema hivi: nimesikia adui zangu, nimesikia wasionipenda, nimesikia wasiotaka niwe hivi nilivyo, wasiotaka nioe, wasiotaka niolewe, nimesikia wasiotaka niwe na biashara, nimesikia wasiotaka niwe na maendeleo, nimesikia wasiotaka nijenge nyumba, nimesikia wasiotaka nizae mtoto, nimesikia wasiotaka nisomeshe watoto. Wanauliza hivi huyu atakufa lini? Hivi huyu atapotea lini? Ili jina lake lipate kupotea. Wanauliza hivi huyu biashara yake itakufa lini? Wanauliza duka lake litakufa lini? Wanauliza mtaji wake utakufa lini? Ili furaha yao itimie, wapate kusema tulijua tu hafikimali, tulijua tu hawezi huyu, tulijua tu na kabiashara ka kukopa na biashara ya mkopo, mtaji wa kukopa, tulijua hafikimali. Walijua hata ndoa yako ifikimali, walijua hata watoto wako watasoma, walijua hata watoto wako watakuwa wavuta bangi, walijua wanaroga, wanaharibu. Lakini sikiliza nikwambie, Yesu anasema katika kitabu cha Yohana, sema uzima wa kweli, uzima wa milele, watu wa Soweto wakujue, wanaume wa Soweto wakujue, wamama wa Soweto wakujue, mabinti wa Soweto wakujue, vijana wa Soweto wakujue, uzima wa duka lako, uzima wa biashara yako, uzima wa ndoa yako, uzima wa elimu yako, uzima wa mtaji wako, na kujua Yesu huyo wa kweli na wa milele. Sema amen. Wakati babu yake mwenyewe ni mganga wa kienyeji, lakini mtoto ameona wanaopotea ndio wale wanaoenda kwa baba yake, wanaopotea ndio wale wanaoamini kama yule mganga. Kumbe yule sio mganga, isipokuwa nimemleta mganga wa kweli, anaitwa Yesu Kristo. Ambaye Biblia inasema ili baba usife kwa uchawi wa adui yako, umjue Mungu wa kweli. Ili ndoa yako isife, umjue Mungu wa kweli. Ili maisha yako yasife, umjue Mungu wa kweli. Ili kizazi chako kisichukuliwe na wachawi, umjue Mungu wa kweli. Ili watoto wako wasiharibiwe, umjue Mungu wa kweli. Wanasifiwe. Wanasifiwe. Hata mimi mchungaji ninao maadui. Jana niko kanisani, nimeingia asubuhi kwenye maombi, tunaomba na waombaji, tunaomba mvua ikaja kama hivi, ikaanza kubeba pati, ikaanza kubeba kwenye kona, mvua inanyanyua, upepo unanyanyua. Nikasimama kwenye kona ile, nikasema kwa jina la Yesu Kristo, wala sio mvua, wala sio kimbunga, unaisha bati, unaisha nyumba. Hizi habari ninazokuambia wanaojua ni hao washirika wangu. Jana huyo ndayo kuambia, namwambia rudisha shetani, tumemaliza hivyo ibada, tumemaliza, mvua inanyamaza, tunamaliza ibada saa 12 natoka. Jirani ananiambia ile mvua imezua nyumba fulani, imebeba bati la mwanamke fulani, yani pale kwenye ubalozi wetu imebeba nyumba 3, na kanisa langu mimi
Hatujaezeka, tumeweka tu miti. Na miti yenyewe imeweza. Uwezo kamili, miti yenyewe sio imara, imeshaweza kiasi kwamba wangebeba, wangejisifu, wangesema kanisa la jisema limegoka. Lakini uzima sikiliza nikwambie, wanaotamani biashara yako ife, itakufa ya kwao. Wanaotamani ndoa yako ife, itakufa ya kwao. Wanaotamani watu wako ufe, utakufa ya kwao. Na uzima wa biashara yako umjua Mungu wa kweli. Uzima wa ndoa yako umjua Mungu wa kweli. Uzima wa ndugu zako umjua Mungu wa kweli. Simani ya leo atucheki na wachawi. Na mtu mmoja siyo nani anasema atucheki na wote. Wewe unacheka na wachawi. Mtu anakuja wifu umjui, mtu anakuja shemeji umjui, mtu anakuja mama mkwe umjui. Unamjua naye kuita wifu. Anasema kaka, mume wako tumesoma wote wapi? Mume wako tumekuwa wote wapi? Mwambie achana na mimi. Uzima wa biashara yako umjua Mungu wa kweli. Wanaonielewa waseme nao. Wanaonielewa waseme nao. Uzima wa mtaji wako umjua Mungu wa kweli. Hiyo mikono yako unayotamani ijenge, hiyo mikono yako unayosomesha, usomeshe watoto wasio wavuta bangi, wasio mataira. Waombeni waume zenu wanapambana, wanakutana na mambo mazito. Wanawake wa kizazi cha mwisho wameamua kujiachia uchi, wanaonyesha miili yao kwenye mitandao. Kama umjui Yesu, unafikiri mume wako atapona? Wanauza wako uchi Facebook, wako uchi TikTok. Atapona mtoto wako? Atapona? Hawezi kupona. Uzima wa ndoa yako umjua Yesu. Sisi tuliyomjua Yesu tunaweza tukupita mbele ya mchawi yoyote hata seme kama naweza. Yaani hapa vipo vichawi vinauzia uchawi kwenye haya masoo. Pungavu zinu. Kama kuna kiboko ya wachawi, sio mchawi kutoka Sumbawanga, sio mchawi kutoka Tanga, sio mchawi manyofu kutoka Tukuru, sio mchawi kutoka Ileje Kera, sio mchawi kutoka Malawi. Mchawi ni huyu aliye na Bwana, aliye na Yesu. Sema amina. Aliye na Yesu. Uchawi wa kweli sio kwa mchungaji, sio kwa nabii. Uchawi wa kweli sio kiongozi wa maombi. Wanafinya wachungaji wamefinya, wakamkuta gesi na kama mwanamke. Sio yeye alirogwa, maana anajua uzinzi ni dhambi na anamke nyumbani, lakini wakamkuta gesi. Mchungaji sio yeye anarogwa. Mchungaji ili ushinde umjue Mungu. Umjue Mungu. Umjue Mungu. Nataka niongee na watu wa Soweto. Usiniambie wachungaji wanapiga hela. Hatuna mpango na hela zako. Tuna magari haya ya kwetu yote. Sema mima. Hata tunaomba tunakusha ni vya kwetu. Ndio maana tumekuja tumevaa vizuri. Tutuambia tumekuja kuleta sadaka, tumekuja kuchukua sadaka. Hakuna. Tunataka kumjua Mungu wa kweli. Mungu wa milele. Ulikuwa Mkristo mzuri, umeacha kuishi kama walikuroga. Leo nimekuja nikwambie, watakuroga zaidi na iwe ulisi. Watakuroga vizuri na hako kaulisi, na hako kauchawi katakufilisi duka. Nimeongea leo kama shujaa wa Bwana, kama nabii wa Bwana. Usipotutafuta leo, utakuwa mwezi ujao. Mnaopambana kwa hayali, Mungu abariki. Na watabii mchana, Mungu abariki. Wamama, Mungu abariki. Wababa, Mungu abariki. Wana, Mungu abariki. Mnaopambana kwa nguvu zenu, natamani ningesimama chini nionekane na kila mtu. Mama yangu nasema Mungu abariki. Mnaopambana kwa halali, Mungu abariki. Mungu awainue, Mungu awaongezee, mitaji yenu ikue, mkastawi kwa jina la Bwana. Tukutane saa 9 Ilomi. Amen.